mawazo ili asiwachoshe watu, basi azungumze kwa niaba ya ukoo ujumbe wake. Karibu Prof. Samahani viongozi, baba maaskofu, baba wachungaji, viongozi wa dini, ndugu wafiwa, mkuu wa mkoa na uongozi wa mkoa, mabibi na mabwana, wengi mtashangaa kwa nini nimeombwa kuzungumza kwa niaba ya familia. Mimi nasema kwa jinsi mlivyozungumza, kwa jinsi mlivyojitokeza, wote ni wanafamilia, na mimi naona fahari kuwa mwanafamilia. Lakini nianze kwanza, kabla kwa shukrani, kumshukuru ndugu yetu aliyelala hapo, ambaye naamini siku moja tutaonana, ndugu Kabenda Nsakaisi. Mwaka 1968 nikiwa kidato cha nne pale Malangali, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa na kipaji cha kuandika lugha ya Kiingereza. Waliandika makala kama 2-3 ikazipeleka Nationalist. Wakati huo Mzee Mkapa akiwa ndio mhariri mtendaji, na Nsakaisi ndio waliokuwa namsaidia wakiwa karibu sana, na Rozi Uhinda na wengine ambao sasa wametangulia mbele ya hizo makala zikachapishwa. Kwa hiyo hapa changamoto mlio kila tano naweza kufanya mara kama mimi niweza. Nadhani kilifurahisha kwamba kijana mdogo yuko shule anaandika mambo haya ya vita ya Vietnam, anaandika kuhusu elimu ya kujitegemea kwa Kiingereza, andika kuhusu liberation ya Afrika, na tunachapisha makala zake. Ngoja nimtafute huyo. Ikawa bahati tumekutana Dar es Salaam, nimekwenda pale kidato cha 5 chuo cha ufundi, na mwaka 1969. Sasa nikatishe hadithi. Siku moja anajua kwamba anapenda vitabu kusoma, na yeye ni msomaji wa vitabu kama alivyosema General Mwamnyange. Kwa hiyo nimekuta pale nyumbani pake kule pale alikuwa anakaa pale Frelimo, nyumba la Frelimo pale. Kwa hiyo nikatoka pale, anasema bwana, chukua kitabu hiki kasome. Nikachukua kile kitabu nikaenda nacho kusoma. Sasa nilipokimaliza, sasa tukawa watu wawili. Mimi sasa najifanya mwanasiasa, kile kitabu chake alichoniazima na mwazima mtu mwingine, kama vile kosa kula. Sasa naniuliza baada ya wiki moja, nilipoazima kitabu nilisema tutarudisha Ijumaa, kiko wapi? Nikasema nimemwazima mtu mwingine. Akasema napata soma na jeshi. Akasema leo jioni saa 12 kitabu changu nikipate. Ikabidi niache masomo ya mchana ule kwenda kuchukua kile kitabu, na nilimrudishia kabla ya saa 12. Sasa sio kwamba nifikia, akasema aha, bwana mdogo, umenirudishia, sasa chukua kitabu kingine. Akaenda, najua kitarudi
Kwa tumefahamiana kwa misingi hiyo ya ukaribu, kwa maana kupitia maandiko, mimi nikiwa mwandishi wa makala, baadaye msomaji wa vitabu, na yeye mpenda vitabu na msomaji mkubwa. Kwa hiyo namkumbuka, lakini hilo ni fundisho alionipa, sikuisahau. Nimekuja kulikuta katika kazi, moja ya misingi ya kazi ya cheo dunia nzima na tangu wakati wa Kirumi ni kwamba usikasimu shughuli ulizokasimiwa. Don't delegate delegated powers. Na nimekuwa nalo hilo kila wakati. Mimi aliyenifundisha ni Kabenga Nsawaisi, ambapo na usianzimishe kitabu changu kwa watu ambao hawahusiki. Nimekuazimisha wewe. Kwa nini wakiazimisha hiyo kitabu? Kuna diplomasia mwingine bila mimi kukubali. Kwa hiyo kama vile mimi amenikasimu madaraka, na mimi nikasema ngoja nikasimu madaraka kwa mtu. Hilo ndio nilichukua somo ambalo limenisaidia sana katika maisha. Don't delegate delegated powers. Usikasimu madaraka na kazi ambazo umeshaka msingi wako na mtu mwingine. Kwa hiyo hilo ndilo ninalomkumbuka na nitaendelea kukumbuka. Lakini nimalizie kuhusu vitabu. Tumeendelea kufahamiana sana sana. Kata vitabu anapatia, na mimi nikipata nampatia, akisafiri ananunua vitabu, na mimi hivyo hivyo. Tunakuwa marafiki wakubwa sana. Sasa mimi nimeendeleza nikawa mwandishi wa vitabu. Na yeye anapenda sana vitabu na ni mwandishi mzuri sana. Kwa hiyo nilipoandika vitabu vyangu, nikawa mwishoni, wakati anaanza ku hali yake inaanza kubadilika, wala sikuwa namletea vitabu kwa sababu ilikuwa namuona kama hali kwa sababu anauma, unategemea atapona. Kwa nikachukua vitabu vyote nilivyoviandika, nikaenda nikamkabidhi pale nyumbani kwake. Nakumbuka kitabu kimoja ni kuhusu daraja juu ya mto Nile. Kwa hiyo na kitabu kingine pia. Kwa hiyo akanichukua akanisoma. Lakini kabla hapo pia tulikuwa tumekutana naye, maana tunaandika kitabu mimi na mwenzangu Juma Mapato kuhusu jinsi ninavyomkumbuka na jinsi nilivyofahamu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tumewatembelea watu wote waliokuwa karibu na Mwalimu Nyerere, na tumekuwa katika kuandika mahojiano na hao watu. Ni jambo la ajabu, mambo mengi mengi kuhusu Mwalimu Nyerere tumeyafahamu kupitia hao watu waliokuwa karibu na yeye. Bahati nzuri, miezi kama mitano iliyopita tulipata nafasi ya kumhoji kwa muda wa saa 4 tulikuwa pamoja tunaongea naye kwa mambo yote haya, mradi alichomoko na nini, jinsi alivyofahamu mwalimu, karibu wake na yote. Bahati nzuri tumeandika, na Mwenyezi Mungu akijalia tutatoa hizo kazi, na sura moja itakuwa itaandikwa, itasoma ifuatayo: mimi Kanali Kabenga Nsawaisi, jinsi nilivyofahamu na jinsi ninavyokumbuka Mwalimu Julius Kambarage. Sasa kumbe ilikuwa ni kama kuagana kwamba kamsalimu Mwalimu Nyerere huko ndani tunapotangulia sisi. Hilo ndio nilipokusema kwamba umekuwa naye katika masuala haya, acha sasa ya undugu na kazi. Mimi ndio waziri, yeye akiwa mkuu wa mkoa, tulikuwa karibu sana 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 sana. Amekuwa mshauri wa rais. Nina tabia moja ambayo sikili sana unafiki nini. Sasa wanasiasa wazina ule unafiki. Sasa katika vikao kidogo tu, katika vikao ananiona anakuwa misimamo ya ukali, misimamo isiyo yumba, akiwa msaidizi wa rais.
kwenye haki au kwenye sawa, lazima tuseme, lazima kumshauri kana kubwa, sio kumwambia ndio bwana, ndio bwana. Sasa ananiandikia karatasi nasema bwana mdogo nasema kosha. Basi na mimi nakaa kimya kila siku hivyo hivyo, akiona ninazidisha kila na munkari ananiandikia karatasi, yuko nyuma huko kwa sababu yeye alikuwa haseni kwenye kitabia. Naona basi nakuja tu kaka yako msa leo sasa maliza na chapa kwa hiyo amenisaidia sana. Labda ningekuwa nimeshafukuzwa hata kabla sio mbele ya kutoka pale, lakini nikisema ukweli sikuwa kwa ukweli nasema. Kwa hiyo ndio nitaka kusema ukarimu wangu na ansa kaisi mpaka mwisho, lakini tutakoboa siri ambayo mama hatapenda, lakini lazima mfahamu alikuwa mko aina gani. Kuna jenga nyumba hapa nani ni jirani yake ana kiwanja kule Matema. Jenga nyumba fai sana kwamba tunapitia Matema na ndugu yake alipo karibu naye. Sasa kama anajenga sema profesa, kati ya watu unaojua kwamba hawana hela na wanajenga nyumba kwa jitihada zao, maana najua hawana hawajapongwa. Sasa mimi kitako najua kamaliza, lakini mpaka mchango wangu nipo hapa tangia video ipo. Kwa hiyo ile nyumba mnaiona Matema ile darasa, ile nyumba mnaiona Matema matofali yake yako pale, milango yake iko pale, kama yake sijapata kuona upendo na ndio wala bila kutia kuomba. Akasema tu bana, kita nauza tuwajelea mpuko wapi huko huko kwanyo huko. Ulepata hera kiloko, hebu hebu chikwenye kapabili hako, mangeleza ujenzi wa nani. Kwa huko nani, huko Matema. Naugua, napo katupatia fedha. Kwenye zili mkumi zikikada, kisi ya kutu. Amu mbina lipa ni mkutu nani. Amu, yeye tu, kwa kwa karibu na sisi. Kwa maana hiyo wengine wa wengine marafiki zangu wengi sana wengine sasa hapa nikipata staki lakini karibu na mimi hapa lakini namsema yeye kwa sababu ndio aliyosaidia na lazima nikiri katika hadhara hii kwamba alikuwa ni mtu wa ajabu sana, kwa mtu wa ajabu sana, alikuwa ni mtu wa haiba ya pekee, personality ya ajabu. Hapendi watu, sio mwamba hapendi watu, anapenda watu lakini hapendi kubula, hapendi watu wanaomsumbua sumbua, sio kwa maana matatizo, kwa maana akili mbovu alikuwa anasema. Anapenda kuzungumza na watu ambao anaona naye anafaidika, au katika mazungumzo yake mnaweza mkaelewana. Lakini vile vile katika familia alikuwa na friend, alikuwa mtu ajabu. Akishakuwa rafiki wa familia, anawafahamu watoto, anawafahamu mwenendo wao. Utaona amechagua mmoja wao ndio rafiki yake kubwa. Sasa katika familia yetu sisi kuna kijana wetu kwa Marekani anaitwa Emmanuel. Yeye ndio rafiki yake kubwa. Wanakaa saa 3 saa 4 wanazunguka. Hatujua wanazungumza nini. Mmoja ana miaka 30, mwingine ana miaka 70, lakini wanafahamiana kweli kweli. Wakaleo natuma salamu sema yana mesifika katika kweli kuliko yani siwezi kumisia kweli, lakini ametuma na shada lake la maua na leo tukalitoa kumpa kusema kwa heri kwa rafiki yake. Hivyo hivyo ni katika familia mbali mbali. Ndiyo maana nasema nani Francis alikuwa anazungumza hapa. Na akiwa rafiki yako, anakuwa rafiki yako kweli kweli. Na mimi tangu kile kitabu kile ambacho nilifikiria ameudika, ndicho kilichotuunganisha kama rafiki kweli kweli na ndugu kweli kweli mpaka anafika.
Mwenyezi Mungu aelaze roho yake peponi. Sasa hiyo nilikuwa nazungumza, najua tu kwamba huyu bwana msemaji mkuu huyu atataka kujifunza mapema, kwa nini nasema ngoja nianzie na haya, lakini sasa nimalizie na shukrani. Ni heshima kubwa kweli ukoo wa Masaka, ukoo wa Makarukwa, ukoo wa Makalinga kuniomba mimi niwe msemaji wa shughuli zote hizi, kuanzia mimi nikiwa Rufiro naambiwa, napigiwa simu toka Dodoma, toka kila mahali nchini, wananiuliza kuhusu msiba, na mimi nabidi niwaeleze waende mahali fulani, wanipigie simu fulani, ambia Sumbweni nani niwe radhi generali, nimewapa wazee wakina Jobu Rusinde, nimewapa simu zako, nani nitapata Dar es Salaam huyo. Umeme kama kawaida chela sana. Sasa wote hawa ndugu waliniomba niwe msemaji, sisi tulikuwa hiyo kama familia kwetu, sisi haijatokea kwetu, na nimeombwa nitoe shukrani kwa niaba yenu wote, kwa niaba familia, kwa niaba yenu wote ambao mko hapa, na nitafanya hivyo. Nianzie na mwakilishi mkuu wa serikali aliyeko hapa, ambaye mwakilisha rais yangu salamia. Yeye, mimi na marehemu hapa tuna kitu kimoja kinatuunganisha. Marangali. Nimesoma shule ya sekondari ya Marangali. Lakini nilipomwambia leo tumesoma pamoja, anasema ah, mimi nilifika form 6. Yeye alifika form 4. Alifika form 6 mwaka 2004. Mimi nilimaliza form 4 Marangali 1968. Kabenga Ansa Kaisi alimaliza Marangali 1958. Haya bwana, ulifika form 6. Sawa. Tunamshukuru wewe na uongozi wa mkoa. Tunamshukuru sana sana kama familia. Shukrani zetu uzichukue na uzipeleke afadhali sana kwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amehusika sana na msiba huu mpaka akatoa nafasi mbili pamoja na uchukuzi wa jeneza kuleta Mbeya Songwe. Tunamshukuru sana. Lakini yeye akiwa ndio kabisa kamanda mkuu wa majeshi yote, yaliyofanywa na waheshimiwa wanajeshi hapa, ndugu zetu, hiyo kwa amiri jeshi mkuu, kwa hiyo tunamshukuru sana. Tunamshukuru rais mstaafu Benjamin William Mkapa, wametoka mbali pamoja, kama nilivyoeleza walikuwa wamekutana gazeti
mwalimu ameanzisha gazeti la Nationalist, gazeti la chama watano kusimamia sera, lakini vile vile misingi ya liberation ya kusini mwa Afrika. Walio tekeleza kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa kutumia kalamu zao ni hawa, mihimili hii: Benjamin William Mkapa, Kweku Mgogo marehemu sasa, kwa wengine alikuwepo vile vile Balozi Ruhinda, ina alikuwepo vile vile Kumalija, Kosta Kumalija, lakini walikuwepo vile vile wakina Kanali wakati huo, sio Kanali achoni, na Musa Kaisi. Wali timu moja hiyo, wametoka mbali sana. Sasa tunamshukuru vile vile Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, amehudhuria katika sehemu ya shughuli za Dar es Salaam. Tunamshukuru Mheshimiwa John Malechela, John Samuel Malechela, kwa salamu zake. Tunamshukuru Waziri Mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba, wote walihusika sana pale Dar es Salaam. Namshukuru Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa. Namshukuru katibu wa zamani wa Chama cha Mapinduzi ndugu Abdul Rahman Kinana, mwenzake jeshini na katika shughuli za kimapinduzi. Namshukuru aliyetoka hapa naibu spika Tulia Ackson Mwansasu. Mheshimiwa waziri yuko hapa, tunamshukuru sana, ameshughulika sana tangu Dar es Salaam kwa kusindikiza mwili ya hapa. Kwa niaba ya familia tunamshukuru sana ndugu Harrison Mwakyembe. Tunamshukuru waziri Mkuchika, hajafika lakini alifika Dar es Salaam, na ambao walikuwepo tumesikia ujumbe wake na salamu zake kwa mwenzake Kabenga Nsakalisi. Mbunge Hawa Gasia yuko hapa, waziri mwenzangu yuko kwa kabineti pamoja mpaka sasa, nalia pole sana Hawa Gasia. Mzee Jobu Lusinde ametuma salamu, mama Getu Mbongela ametuma salamu, mama Tabita Siwale ametuma salamu, mama Cynthia Yudangoe yeye yuko hapa, dadaki wa siku nyingi sana na ukaribu sana. Profesa David Homeri Mwakyusa ametuma salamu. Kapote Archibald Makasungura ambaye ni kaka wa Kiungu, Paramount Chief wa Karonga na Achitipa, naambiwa yupo hapa. Kama upo naomba usimame. Yuko mzee Kapote, hayupo eh? Labda amesha anza kwenda boda, lakini alikuwepo hapa kama alivyosema, umekuwa karibu sana sana tangu zamani. Na vile vile Clement Makasungura ambaye sasa jina lake la sasa ni His Royal Highness Dr. Kiungu the 24th Mwakabanga the 3rd Mwakabanga wa tatu, Kiungu wa 24, Kiungu wa 24. Sasa amefika akaondoka. Sasa namuuliza kwa nini umeondoka? Anasema kimila mimi sihudhurii mazishi. Kwa hiyo ameomba radhi. Ndio maana akamtuma. Nadhani nilifumu wake akaja hapa kutoa. Tunamshukuru sana. Hatuwezi kuchoka kuwashukuru Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jenerali Venance Salvatore Mabeo. Namshukuru sana, sababu chochote kilichofanyika kufanywa na wanajeshi inatokana na maelekezo
ya mkuu wa jeshi. Nashukuru sana General Mstaafu Dennis Mamnyange, kama alivyosema yeye ni mwanafamilia, lakini vile vile hapa tunamtambua kama mwanajeshi kiongozi wa jeshi la wananchi wa Tanzania Mstaafu. Namshukuru vile vile Luteni General Mwakigorwa Mstaafu kwa salamu zake. Nakushukuru sana Kanali Charles Peter Feruzi ambaye ndio brigade kamanda wa brigade ya kusini. Asante sana vijana wako wamefanya mazao. Sasa sijui watakachofanya pale, naomba tu sisi ambao masikio yetu mabovu sasa tunani moyo viongozi wa dini, Baba Askofu Marasusa, Baba Askofu Mwaikali, Baba Askofu Panja, Baba Askofu Mwanyamwile, Baba Askofu Mwakidambile, Baba Askofu Mteule Mwangungu, na viongozi wote wa dini walioko hapa, tunawashukuru sana sana. Angekuwepo angekuwa anatazama, nadhani angesema yeye mwenyewe asante sana kwa niaba kamili. Sasa mimi nimepewa heshima hiyo kusema kwa niaba yake, kwa niaba ya yule aliyelala mbele yetu. Asante sana. Sasa tumezungumza wewe, sio tumezungumza mimi, nitaleta hapa mbeleenu na wala sijaombwa kwa nipo sema mimi, na mimi huwa kati mgini na kwani ya uliteuli kwa familia ya nisamehe ni njili sili kama mpanga. Mimi naona kamba haya mambo hayawezi ya kaisha kata huku na mtu anayeendeleza jina la Kabenga nisa kaisa. Mpuli, naomba uje hapa. Watu wa mpia mnaye Yaka natoto wa hundu tu. Tende kama baba yake. Mturi ndiyo mwenye jina Mate Mturi Kabenga Musa Kaisi, ndiyo huyo hapa. Sidhani kama nitampa mic kwa sababu naona ana majonzi makubwa. Lakini huko peke yako kuna marafiki wa baba, tupo sisi. Sikitikie wala usifadhaike. Tunamshukuru mama aliyemtunza. Yuko wapi? Mama Chiku, Chiku yuko wapi? Aliyepewa na marehemu Musa Kabenga Musa Kaisi amlee huyu mtoto na amemlea vilivyo kwa niaba ya Musa Kaisi. Alimkabidhi, alimpeleka, akasema nile mtoto wangu huyu, ni mtoto wako, mtunze, mlinde, someshe mpaka siku ya mwisho. Wamekwenda kumwona, anashindwa kuzungumza nao, wanaandikiana kwa maneno. Alimwambia chukua mtoto wangu, nenda naye, endelea kumlinda, endelea kumtunza. Basi hayo maneno aliyosema ametupa sisi wote kama mashahidi hapa, ili tuendelee
kumlinda, kumwongoza na kumtunza kijana wake Mturi. Mturi, asante sana Chiku, asante sana. Basi niliona hili niliseme kama la mwisho, nilikuwajulisha Mturi kwa kandarasi hii. Mtoto wenu, kijana wenu, yuko binti, yuko Uingereza, ni mkubwa, hakuweza kufika, lakini atakapofika bila shaka tutakuwa na njia ambayo tutawajulisha. Asante sana. Mama yu tumuone mama na sisi mama mzazi, mama mzazi. Kwa heri Kanali Kabenga Nzakaisi Mwaisaka, Mwaisaka Mwaihojo, wote ni ndugu Makalinga. Mwandosia ni jina mimi la mnyanya wangu, lakini yeye baba yake alikuwa ni Mwaihojo. Kwa hiyo huku tumechanganyika tu, kama nilivyosema, mpaka Malawi tumefika. Hiyo hapa tuko kama ndugu. Nimefurahi sana kwamba nimeweza kusherehekea, kwa kweli ilikuwa ni sherehe, kusherehekea maisha ya Kanali Kabenga Nzakaisi. Jamani, naomba tupokee maneno mazito sana ya shukrani ya profesa kwa mazito matatu, lakini tumshangilie Mungu kwa maisha yaliyotukuka ya mpendwa wetu Kanali. Makofi mengi tafadhali sana. Profesa, tunakushukuru sana na tunamshukuru pia Mungu. Alafu anaomba, ataomba huu wimbo.